you want to see Nakuru. This is Kiamunyi Nakuru. Kiamunyi Nakuru. Kiamunyi in Nakuru. People have tried to work, but this is Kiamunyi. Watu wamejaribu sana kuunda nyumba. Nataka nyumba ikawaka. Kofiti. Sasa sisi tunaishi kwa hiyo nyumba. Hivyo sasa. Sasa sisi tunakaa hivyo. Kuna Kiamunyi. Hata ukini nini. Kenda huko chukua video. Kuni Kiamunyi. Kiamunyi Nakuru. Nakuru County. This is place where I am sitting. Kwenye nakaaga. Sishindo ati hapo ati. Yes. Huyo ni kijana mwingine hapo. Kwa beshte yangu. Amesha enda. Amesha go missing. Check hiyo nyumba nani. Watch this video and subscribe. Kiamunyi.